Yeah, ebwana mambo vipi? Karibu sana katika channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Yeah, ama hakika klabu ya Geita Gold imeweza kuonyesha kwamba ina nia ya kumchaka Faisal na Mukoko Tonombe, ambapo klabu ya Geita Gold wawataka Fetoto na Mukoko. Klabu ya Geita Gold imeandika barua kwa Yanga kuulizia bei ya Faisal na Mukoko Tonombe ili waone kama watawanunua. Geita Gold wamewachokoza Yanga bwana, kwa sababu sheria za kumtaka mchezaji ambaye yupo na mkataba zinajulikana. Kama habari hii imetolewa na afisa habari wa klabu ya Geita Gold, basi afisa habari anatakiwa ajitathmini, na tunafahamu kwamba sheria zote wanazifahamu za kuweza kumtaka mchezaji mwenye mkataba. Je, wewe unaonaje kama mshabiki wa soka? Huu ni uchokozi wa Geita Gold au ni uchokozi wa afisa habari wa klabu ya Geita Gold kuwachokoza Yanga? Kama ndivyo, basi inabidi afisa habari wa klabu hiyo bwana Hemedi Kivuyo inabidi ajitathmini kuweza kuona kwamba hili sio jambo sahihi la kuweza kuandika barua na kuisambaza mtandaoni, kwani Yanga Sports Club ni klabu kubwa na wachezaji ambao Geita Gold wanawataka ni wachezaji wenye viwango. Na ukitazama katika klabu ya Yanga, mtu kama Faisal Salim Faitoto ni mchezaji ambaye anategemewa katika klabu hiyo, na sasa Geita Gold wanataka uchokozi, na huu inaweza ikawaletea mjadala mkubwa sana. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila